Leo Tiba Shuima aletia msanii mwingine wa VID Film Production, lakini mimi simjui. Nimewahi kumuona tu, lakini kumjua au kukutana naye kabisa kabisa sijawahi kukutana naye, na mimi ndio itakuwa mara ya kwanza kukutana naye. Lakini kujitambulisha, atakuwa mwenyewe atajitambulisha, anaitwa nani na anakaa wapi na yukoje katika maisha yake mwenyewe. Mwenyewe ndio atajitambulisha mwenyewe. Karibuni, asanteni. Kwa jina mimi naitwa Tatu Musa na naishi hapa Hanas. Naolewa na mtoto mmoja, lakini naufanani kwa msomo. Nashukuru sana kukutana wewe, kwa maana ndo mara ya kwanza nilikuwa najiuliza au sijui nitafanyaje au nitafanya vipi mpaka kumuona. Naogopa sana nyewe wasanii, labda mpendi sana kukua na watu kama sisi. Lakini leo na nitakwambia kwamba nashukuru sana kwa kukubali mwaliko wangu. Tatu, nimeongea na watu wengi sana. Cha kwanza nakupongeza sana kwa maana unacheza vizuri sana. Yaani unacheza kama vile unafanana na ile nafasi. La, washabiki wengi sana ambao nimeshawahi kuongea nao ni kama hata 100%. Washabiki wako wanakupenda sana. Na maneno ambao wametoa, wanatoa mahoni. Yaani kama vile ushauri kwa kwamba kama unavyocheza, kipindi unavyocheza inabidi ujikaze kwa kuongea, ujikaze kwa yaani kukua kama vile nafasi, yaani uvae nafasi yako. Sasa sijui kama utawaambia nini mashabiki wako kwa swala hilo. Mimi nitasema eti nimeshukuru sana kwa maoni yao, na nitazidi kutoa moyo wangu na nitazidi kuwa na bidii sana ya kucheza movie, kwa sababu mimi napenda sana kucheza movie. Ndio sana. Okay. Na nimeshukuru sana kwa maoni yao. Sasa dada Tatu, tunaona umeshacheza filamu nyingi sana tokea Njabuka mpaka sasa hivi, lakini tunataka tujue ni changamoto gani ambazo umeshawahi kupitia mpaka unakufika sasa hivi. Nimepitia changamoto nyingi sana. Kama filamu ya Njabuka ilikuwa kibangu kwangu, na yake sijui kushuti kama mtu anamleka hivi, sijui kufanya hivi. Unajua mwanzo ni mgumu sana, lakini kwa sasa hivi nakuwa naona ni rahisi, sio kama zamani. Na nazidi kujipa moyo mwenyewe, nazidi kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu nataka nionyeshe mashabiki wangu kama nafanya kazi, na naonyeshe kama mimi niko hapa kwa sababu yao. Bila wenyewe nisingekuwa hapa, kwa sababu wenyewe wananipa ule moyo wa mimi kucheza movie. Tokea pale mpaka sasa hivi, niulize tu, nauliza unaona haujawahi kuona SMS fulani na kuingilia kutoka kwa watu, sababu unajua nyinyi matrix mnapata mjumbe mbei sana, watakwambia kuhusu mavazi, unaona. Saa zingine mnavaa nguo fupi, saa zingine mnavaa hivi. Haujawahi kusikia mtu fulani au anaongelea kuhusu swala hilo, kwa nini anavaa nguo za hivi? Mimi najisikia ni sawa, kwa sababu mume wangu ananiruhusu. Unaona? Kama mume wangu ananiruhusu, inabidi nifanye gisi vile mimi napenda na gisi vile mume wangu anapenda. Unaona? Yaani nawaambia mashabiki wako. Nawaambia mashabiki wangu. Kuvaa nguo fupi sio kama mtu awe malaya, sio eti mtu awe hivi. Ni kupenda kwa mtu na kuvaa manguo mafupi sio mtu awe kaza. Niko sawa. Niko sawa. Tatu, unajua kwenye vieti kwa sasa tunajua kuna wasichana wengi sana. Na wale wasichana ambao mko wengi sana, ndio hivyo mnapigania sana, kila mmoja apite mwenzake, unaona? Yaani kama vile mnagombania kitu fulani, mnagombania kikombe fulani hivyo. Mimi sijui kama na huko hivyo au. Mimi nataka niwapatie na wenyewe bahati kwa sababu mimi nishacheza sana. Unaona? Na mimi nataka niwapatie kwanza bahati na wenyewe wacheze. Ndio. Unaona? Unajua sio mpaka mimi tu nicheze kila wakati, mimi inabidi na wenyewe wacheze. Ndio. Kupalana mabahati ndio sawa. Juu mimi ni mtu ambaye nimeshakawia sana VID. VID ni kama familia yangu. Unaona? So nabidi na wale wengine wapate mashine. Tatu, tumesikia ulivyotuambia, umetuambia mengi tu, tumeshasikia, nafikiri hata washabiki wako wengi sana wameshikia, na kwa sasa hivi wanasubiria kizuri kutoka kwako au maneno kutoka kwako. Hasa Tatu, nataka niulize au tunataka tujue mimi na mashabiki wako. Tokea ulianza kucheza, yani kuwa msanii, vitu gani vibaya au vizuri umeshawahi kuona kwenye kundi aidha kwenye washabiki wako? Vibaya vipo na vizuri vipo. Vibaya ni kama watu wanapenda kuongea vitu ambavyo mtu havifanyi, unaona? Wanaongelea mtu vibaya, kwa sababu kama mimi siko vile, lakini wananiongelea kitu kama maana sikifurahi, unaona? Kitu kibaya tu. Sasa Tatu, nafikiria kuna ubaya na kuna mabaya ambayo umekwambia. Sasa mbona unang'ang'ania sana kuwa kwenye kundi au kuwa msanii? Ni faida gani ambayo unapata kwenye usanii? Hapo ung'ang'anie kabisa, kuna ubaya watu wanakusema mabaya, yani unang'ang'ania. Yaani unamaanisha kuna kitu ambacho unang'ang'anilia pale. Faida ipo kwa sababu sisi tunacheza movie. Na ile kucheza movie tunapata, tunahusisha ma DVD, na ile kuhusisha ma DVD tunapata faida.
Yani hapo ndo maana mang'ang'ania kabisa, yani mimi hata mimi tatu hata waseme hata wafanyeje, yani mimi faida nao upata kwenye vile sito yacho. Yani nitaendelea tu kupata faida kama yeye au hata waseme nini? Yani nitakaa hapo ile faida. Sijui nimeshakufa. Asante sana. Ningekuwa sifanyi kazi, ningekuwa siku mbili. Na ile kucheza yangu na ndo kupata mapato. Okay. Yeah. Yani ndo maana mang'ang'ania. Niambie kweli. Umesikia mengi kutoka kwa tatu na fikiria mlikuwa nasubiria tu msikie atakavyosema na msikie kipi amekuletea au msikie vipi amewaletea. Kwa sasa mmesikia ubaya ameona au mazuri ameona. Kwa sasa hivi nataka nionyeshe kipindi fulani tu kwa kazi ambazo tatu anaenda kuendelea kufanya kwenye VAD Film Production. Sofi, abe. Mimi nimeona kitu cha muhimu sana ni kumsaidia kaka yetu. Na inabidi abaki. Ndio. Kikubwa labda nifunge naye ndoa. Maana bila hivyo atarudi Afrika, afi itakuwa shida. Ndio. Na leo nikifunga naye ndoa hapa atasoma, baadaye atapata kazi nzuri tu. Sote kufunga naye ndoa kama na nyumba ya chumba kimoja kama hivi. Mm-hmm. Nasema nitafute nyumba yenye vyumba viwili na zaidi. Kuna nyumba ya vyumba viwili itakuwa ni gharama kubwa sana kwako. Yeye anambia niingie gharama tutafanyaje sasa? Tumwache arudi Afrika. Maana akirudi Afrika unajua kila baada ya wiki mbili ataanza dada na shida hiyo. Dada ni shida hiyo wakati mwenye bado mwanafunzi. Si ndio hapo? Lakini bora kuingia gharama kama tulivyoingia gharama kumleta hapa na bidi tuingie gharama tukamilishe mambo baadaye atakapokuwa fiti mwenyewe. Tunajua tena. Mhm. Wewe mbona uli? Pole pole. Kwani unajisikia haya bado? Unajua kujibaki kidogo tunakanyaga. Mtu anasikia haya huwa anasema sikia haya kama mwanamke. Najisikia sikia tu naoga kidogo. Kwenye shule ni jikoni najitetea mimi mwenyewe. Siogope hapa vyakula vya kumwaga, vyakula bei rahisi watu wanakula. Kweli? Sasa kwa nini mtutumia sisi Afrika? Kwa Afrika? Eh. Kwa njia gani ya posta? Eh. Sawa. Hapo kitu kitamu bwana. Nasikia shida. Acha hizo. Sali. Kula. Tumbo imejaa. Kweli? Mhm. Mwenzangu tatu nimeona kazi umefanya ni kazi nzuri sana. Mm-hmm. Yaani kazi kama hii kweli nakupa hongera sana. Asana. Na naona kama vile muda umeyoma sana, muda umependa sana. Sijui naweza kuambia mashabiki wako nini na kama una salamu mbili tatu unaweza kuwape mashabiki wako au wapendwa wako. Salamu za kwanza nawapatia mashabiki wangu, kuambia kama nawapenda na wazidi kunisupport. Na salamu ya pili nampatia familia yangu yenye ambayo iko Kenya. Salamu ya tatu nampatia mume wangu, director, kumbia kama nampenda sana, tena sana. Salamu ya mwisho nampatia familia yake, pia na mtoto wangu.